kwenu hamna wakubwa eh? Hii inaitwa mama mkani mwanangu. Na kama hili jambo tusipofanikiwa mdogo wangu, inabidi twende polisi. Sawa dadangu, fanya hivyo. Kwa maana bado kuelekea ni sehemu mbaya sana. Hapa nipo mimi ndani siishi kwa amani. Yaani muda wote nahisi nakamatwa. Wakati sina kosa lolote mimi. Usijali mdogo wangu. Mimi niko pamoja na wewe. Kama ilivyokuwa mwanzo, nitaendelea kuwa pamoja na wewe. Vipi wewe uko katika kuhangaika kwako? Hujapata taarifa zozote? Ah, mimi nimeshazuru hadi kwa marafiki zake. Lakini sijaambulia chochote. Ninakoenda kokote na kwenda pote simuone. Okay sawa. Mimi nikitoka hapa nitaenda mpaka kwa mama yake kuongea naye. Lakini pia vipi kuhusu dawa? Hujanipa mrejesho wote. Dawa mimi natumia, lakini kwa sasa hivi changamoto zilizoingiliana hivi. Dawa nimesitisha kidogo. Basi sawa mdogo wangu. Mimi ngoja niwahi huko nyumbani kwa kina Rubi nimwahi mama yake. Ili nikaongee naye. Na imani atanielewa. Na atatupatia muda. Basi sawa, fanya hivyo. Basi sawa, tutawasiliana. Safi eh? Last born nimeingia ndani ya nyumba nimekuja kumsaidia pacha, mnasemaje? Nyao. Nini unafanya? Kama unavyoona, chochote unachotaka ukifanya fanya. Kwa taarifa yako, hii vita uliyoianzisha hutoiweza. Baridi. Tuondoke. Bomu lako la hii ni kweli kweli yani. Mpaka najisikia la kuna lingine. Ajaiba. Chino wana maani. Ayai. Hii lenyewe mama we. Haja. Hii lenyewe ili sasa nitaka tutoroke hapa. Kumbe nyewe umetusaliti. Ndiyo. Na hizi dalili za kusaliti nianza kuziona muda sana. Kwa sababu ni mara kadhaa nimekutana naye ananiambia hata kutoka kwenye uchawi. Kwa hiyo liko wazi kabisa kwamba sio mwenzetu tena kuanzia sasa. Inabidi hili swala tumwambie mkuu. Nani kwa sasa hapa mtaani wananiona mimi mlevi mbwa. Washashusha samani. Sina lolote, sina chochote. Nalala na pombe, naamka na pombe, rafiki yangu Masele. Watu wananiona wa ajabu, nimeshakuwa kama kituko. Ah. Ila wajui tu kwa nini nakuwa hivi. Ila wangekuwa wanajua, wangenionea huruma. Na mimi bila kuliwa nitaitoa siri, nitakuwa siwezi kutunza siri. Kwa hiyo nikilewa kidogo kuna vitu vinakuwa vinapotea kichwani mwangu. Yaani hata yule demu wangu ananiona mimi nishakuwa wa ajabu. Baridi tu, acha nilewe. Acha nikakate kisungula nikitafute mapema hii kwa sababu wanaolewa hawalogwi. Acha niendelee kulewa tu. Kwani anayolewa ndo anatuliwa akili. Hivi nikiwa nalewa lewa hata wale pale wanifuatilia wala washaniona nimepotea. Baridi tu. Kuja nikapige kisungula hapa yani na kuapambe tu nyama mwingi baridi baridi. Mama. Pole sana kwa msiba mama. Nishapoa mwanangu. Ndio maisha ya binadamu. Leo upo kesho huko. Shapoa. Lakini pia naomba samahani sana kwa sababu sikutokea msibani, nilikuwa nimesafiri, kuna matatizo yalitokea kifamilia. Naomba nisamehe sana mwanangu. Sawa, haina shida. Kakako alikuwepo. Haina shida mwanangu. Lakini pia mamangu, nipo hapa kwa ajili ya kuomba mamangu utusamehe kwa jambo hili ambalo limetokea kuhusiana na mwanao Rufu. Najua kabisa kakaangu ndo anayeshtumiwa na hili tukio la kupotelea kwa binti yangu. Na mna haki kabisa kumshtumia kwa sababu yeye ndo anaishi naye. Ni kweli kabisa unachosema. Na hata hapa unaponiona, nimetoka huko huko kwa yule kakaako. Nimempa muda mchache sana. Hawa ameshaniletea binti yangu. Vinginevyo nakwenda kumshtaki kaka yako. Nampeleka polisi. Kabisa.
Mama, naelewa maumivu yako. Na wewe ni mzazi. Unaumia zaidi yetu sisi. Lakini tunaomba japo muda mfupi tu, siku chache, tuangalie tunafanya nini mamangu. Maka, mimi nataka nijifue kwa uchawi. Kwa sababu unapitia changamoto nyingi sana ambazo nashindwa kuzielewa. Unasemaje? Unataka kujitoa kwa uchawi? Ni kipi ambacho kimekufanya wewe mpaka utoke kwenye uchawi? Nimeamua tu mimi mwenyewe kuacha uchawi kwa sababu ya mambo ambayo yananisibu. Na hata hivyo mtu akoongea na mkuu chendo na nimemueleza kwamba mimi nataka nijivue kwenye uchawi. Umeona na chendo wapi? Na aliyakuwa ametoka ametoaga ameenda kufanya kazi. Nadhani unajua ukienda mzimuni unataka kuongea na mkuu chendo anakuja. Alinitoka kuongea naye. Nataka nijivue kwenye uchawi. Na ushukuru Mungu hajakujibu chochote. Alafu kama ukijua kwenye uchawi tunaingia tu kutoka ni ngumu. Si umeelewa? Alafu hujioni huruma na kati aliyekuwa bado kijana mdogo unataka upoteze uhai wako. Mimi mwenyewe ninavyoona hapo. Nimelisi uchawi kwa bibi yangu tangu mdogo. Na sitamani kabisa kutoka kwenye uchawi kwa sababu kila ninachokihitaji nakipata kwa wakati. Alafu umesahau masharti yetu. Sasa basi mimi nakushauri usirudie tena ile jambo. Kama mkuka kuacha, basi ukirudia tena atakumaliza. Mimi naelekea mzimuni. Nikuulize kwanza wewe binti. Una mtoto? Nakuuliza ulishawahi kupata mtoto? Yaani kukaa kwako kimya kunaonyesha kabisa wewe una mtoto. Na wala uchungu uzazi wewe ujui. Ile ingekuwa binti yako, ungesema unasema. Hichi nimewapa muda mchache. Muda mchache mbele ya mtoto wangu. Kama ni mali au nyumba, nasema nitauza nitanua nyingine. Binti yangu akitoweka. Na juzi tu nimetoka kulia. Nimefiwa na mtoto wangu wa kwanza. Leo tena rudi anapotea tu hivi afu nikae kimya. Na niambia eti nimewapa muda mchache. Unajisikia unavyoongea kweli? Yule ni mtoto, sio kuku. Ngoja niwape huo muda mchache mnautaka. Lakini napa siku hii ambayo ni siku ya kesho. Ikipita kesho, mimi nakwenda polisi. Sawa mama. Tunashukuru. Tutajitahidi ndani ya hiyo siku moja. Lakini pia tunahitaji ushirikiano wenu sana. Sawa mwanangu, tupo pamoja. Sawa mama. Naomba nikutakie mchana mwema. Na wewe pia mwanangu. Kuna shida gani? Mbona mnaniita kila wakati? Hali ya kuwa mnajua fika nimetoka kwa ajili gani? Mapambano nilionayo ni makubwa sana. Hivyo mnaniita kila wakati mnanichelewesha. Nini shida? Mkuu chendo, kazi ya chagama imezidi kuwa ngumu sana. Na nimeshindwa kabisa kuifanikisha. Na mtu aliyekuja kumsaidia sikumzania kabisa. Nataka kusema nimekosa kwangu. Na kiganja nitakuwa tu nimekosa. Ndio. Sawa. Nimeshafahamu nini kinakutatiza. Hivyo basi. Nikirudi nitachukua. Kuna lingine? Ndio. Nimekutana na Kibole. Ameniambia anataka kuacha uchawi. Na sijui kwa nini. Nalifahamu. Acha nikirudi nitachukua. Sawa sawa. Sawa sawa. Alhamdulillah. Asante mizimu. Mdogo wangu umerudi. Hata mimi mwenyewe nafurahi sana dada yangu kurudi salama.
na kukuona tena ukiwa salama. Lakini pia nimepitia changamoto nyingi sana huko nilipotoka. Kuna kadem fulani anakuambia yuko cheupe cheupe, nacho si kimzimu kile. Ah jamani, ana lipsi dendra, macho Yesu kalakungumanga kia Mungu mtoto mdogo tu macho kweli. Ngasema jamani napita changamoto. Lakini nikaomba Mungu mpaka nimeweza kurudi. Japo nina machungu, lakini nina furaha kukuona mdogo wangu umerudi ukiwa katika mavazi hayo. Ni mavazi ndio ambao wameniambia ni yavae. Eh, wameniambia ukifika huko nunua nguo nyeusi tupu, unavaa kuanzia chini mpaka juu, yani kaniki iwe chini nyeusi huko juu nguo nyeusi, lakini wameniambia vaa kitambaa cheupe. Sasa kabla sijavaa kitambaa cheupe, nilipofika tu hapa nikapata taarifa kitambaa cheupe imeungua. Nikasema jamani nakivaaje? Lakini akasema sio hivyo, ni kitambaa. Nikasema basi sawa, nikaenda kununua kitambaa pale ndio nikakivaa hapa. Eh, juu ya kupendeza kwangu ni kwamba nimeamua kusaidia ukoo na familia. Najuta, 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 najuta kuwa katika familia yenu. Halijaisha ile swala la Ruby, lakini pia kuna swala la mimba. Rafiki yangu, kwa nini kuniambia kama Ruby ameolewa na mimba? Inasikitisha sana. Kwanza Ruby hakuolewa na mimba, unatakiwa ulijue. Alafu kuhusu swala la mimba, ilitakiwa wewe ndio uje kuniambia mimi. Ruby kapata mimba, Ruby sasa hivi mjamzito. Wewe unavyoniambia mimi unaona iko sawa? Mimi najua mimba ni ya kwenu. Unajifanya hujui kitu. Sasa naomba nikwambie. Kakaangu mimi hana uwezo wa kumpa mwanamke yote mimba. Kama ulikuwa ulijua hilo. Uchungu wa familia. Kaka yako hawezi kumbebesha mwanamke mimba. Mhm. Kama hawezi kubebesha kakaako mimba, kwa nini nilikuja kwenye familia yetu kuoa? Unafikiria ile maonyesho? Unafikiria sanamu? Watakalile tu lishindwe kutumika? Wewe. Na nyinyi kwa nini mtuzeshe binti ambaye tayari ana mimba? Wewe unajiona uko sawa? Naomba tu nikwambie kitu. Ruby hakuozeshwa na mimba. Ni yetu. Wale bwana ameniambia kwamba kuna msanii kwenye unyayo mwige mwisho mpoto. Nikasema mnamaanisha nini? Akasema tembea peku peku. Katika tiba yako wote tembea peku peku tu wewe mpaka unakufa. Nikasema jamani, mizimu mimi ndio nishakubali kazi hii kwa sababu ya uko. Umeelewa vizuri? Basi mimi nimekubali, ndio hivyo na kuna peku peku. Eh, kwa hiyo sitavaa viatu dadangu. Mimi furaha yangu kukuona. Hivyo ulivyo. Furaha yangu kukuona mdogo wangu. Lakini japo na furaha mdogo wangu, ila nimechanganyikiwa dada yako. Ulivyoondoka, mimi nimezika msiba wa mjomba wako Chanuo. Usinikumbushe msiba wa Chanuo, alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Lakini nimefundishwa roho ngumu, nimeambia kwamba usiogope maiti wala mfu. Kwa hiyo acha tu nichukulie simple tu kufa kwake Chanuo, ehe. Sijakaa sawa. Ruby naye kapotea. Eh. Yaani anapotea alipoteaje tena jamani? Mbona mambo yameshakuwa meusi namna hii? Ninachokijua mimi Ruby umeozesha ipo kwa mumewe. Kapotea vipi jamani? Huko huko kwa mumewe, kapotelea huko kwa mumewe. Yaani hapa nilipo sielewi kwamba hili jambo ni mume wake anahusika au bado chembu tena bado ananifuatilia. Mm. Ruby alikuwa yuko safi na salama. Mlivyomchukua alikuwa anatapika. Alikuwa hatapika hata kembe wala udongo. Wala hana mate kusema na mjia mdomoni. Ule mzigo ni wa kwenu. Halafu mnaongelea masuala ya mimba. Mimi nahisi ile mimba kama ni madogo sana. Paka sasa jua mwanangu si yuko wapi? Ruby kapotea. Hapo mlipo mimi nitakiwa niwapeleke polisi. Lakini nimewanyamazia kama familia, kama ndugu zangu. Wewe muda mrefu tu umejipoteza poteza, sijui ulikuwa wapi. Leo hii tena ndio unakuja, si Ruby mjomzito, si Ruby kapotea. Sasa hivi ni swala la Ruby kupotea. Wewe umefanya siri ya kumfichia binti yako. Lakini na mimi pia nimefanya siri. Wote tuna makosa. Sasa ni hivi. Mimi na nyinyi tutaenda kumtafuta Ruby. Sijui unanielewa? Hili swala ni la kwetu wote. Hakuna swala la kutupeleka polisi wala nini. Mimi na wewe. Wote na familia yako pamoja na mimi na kaka yangu tutakwenda kumtafuta Ruby. Sijui umenielewa? Sasa hapo na nchamba ananiambia. Nisikize shoga yangu. Hivyo ni kweli vitu vya kwetu. Tushirikiane mguu wako mguu wangu. Mguu mosi mguu pili mpaka tunampata Ruby. Na kingine nikwambie tuwe shoga ya karibu kama ndugu yangu. Huu mguu unaoona ulikuwa unaenda kwa baba mtu. Nimepata mchumba, hivyo nilikuwa naenda kwake kumpa hizo taarifa. Nimekuja kwako kwa sababu kukustahili na kukupenda shoga yangu. Tusije tukaribu na mambo mengine ushoga uendelee. Siku sio nyingi nitakuarifu ndoa. Halafu na kingine msipoangalia nitawapeleka polisi. Hebu leta mkono wako kulia. Wewe ni mama yake mzazi?
jambo dogo tu hilo. Yaani hilo jambo kama vile kulamba sukari kwenye mkono namna hiyo. Sawa? Dogo. Sitaki nionekane mnafiki katika familia. Nataka nikusaidie lakini umjue mnafiki wako katika familia nani. Umeelewa sijui? Mimi sasa sana pilipili kiswaswa. Nimesharudi pilipili kiswaswa kazi yangu kuwasha. Unielewa vizuri dadangu eh? Ukiweka katika mfuko wa mbele ikipasuka lazima paja liwashe. Ukiweka katika mfuko wa nyuma ikipasuka pilipili kiswaswa kuna sehemu lazima ziwashe. Lakini pia ukijikanyaga ukatia kwenye mboga uogali huwezi kula. Hata kama umeweka kwenye wali, wali huwezi kula. Aliyemchukua Rubi na kumteka atoki mbali. Sio yule tuna macho ya nyama. Hapa hapa nyumbani. Hizi shida nazopitia ina maana Mungu anioni matatizo nayopitia ina maana mbinguni.